katika uchambuzi wa kina katika mchezo dhidi ya Young Africans dhidi ya kikosi cha CBE kutoka pale Ethiopia, ambapo tunajua Tanzania tunawakilishwa na Young Africans katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na kikosi cha Young Africans katika kombe la shirikisho tunawakilishwa na Simba Sport Club, ambao tunajua umekuwa ukifanya vizuri katika michuano hii. Na moja kwa moja tunaanza kuzungumzia mchezo ambao watu wengi watakuwa wanautazama kwa siku ya Jumamosi, kati ya Young Africans dhidi ya CBE kutoka pale Ethiopia, mchezo ambao utawapa Young Africans mwanga wa kwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na yapi ambayo wao watayafanya. Tunawatazama CBE, na tunajua CBE ni timu ambayo ilichukua ubingwa katika msimu wa 2023-24 pale Ethiopia, na Young Africans ni mabingwa 2023-24 katika mipaka ya Aris Limani, ambayo tutatazama haya michezo hiyo miwili ambayo tunaitazama kwa siku ya leo. Na Siraji bwana, naona baada ya kupumzika kwenye timu ya taifa, sasa tunaelekea katika michuano ya kimataifa. Tukiwatazama CBE, tunawaweka level gani na Yanga tunawaweka level gani? Moja kwa moja ukizungumza kwenye ishu ya kuitazama CBE pamoja na Yanga, kwanza ukuja kwenye ishu ya aina ya vikosi ambavyo wako navyo, kikosi cha Yanga pamoja na CBE ni vikosi vile tofauti kabisa. Kwanza kabisa kulingana na quality ya wachezaji, lakini pia kulingana na timu yenyewe jinsi ambavyo ipo na status ya timu katika ligi husika na barani Afrika, tofauti kabisa na CBE. Jaribu kutazama status ya CBE, katika michuano ya kimataifa, ni timu ambayo ndio changa katika michuano ya kimataifa. Lakini Young Africans ni timu ambayo katika msimu uliopita ilifanya vizuri katika michuano ya kimataifa, wakifika hatua robo finali ambayo walicheza na Mamelodi Sundowns. Licha kwa watu wengi waliamini kwamba Yanga anapokutana na Mamelodi Sundowns, pengine Yanga angeweza kutolewa kwa idadi kubwa mabao, lakini imekuwa tofauti kabisa. Lakini tukikumbuka kwamba msimu juzi Yanga pia walifika finali upande wa kombe la shirikisho. Kwaona kabisa tofauti kati ya CBE pamoja na Yanga hususan katika michuano ya kimataifa ni kubwa sana. Tukiangalia data za CBE ni ngumu kuzipata kwa sasa hivi, lakini kupata data za Young Africans ni rahisi. Inaweza ikawa ni tija kwa upande wa CBE. Kwa namna ambavyo nimeitazama CBE, kwa sababu unajua siku zote kwenye timu kunakuwa na video analyst wa timu kwa ajili ya kumsoma mpinzani ambao anakutana naye, na kwa jinsi ambavyo nimemfuatilia CBE, jinsi ambavyo wanacheza, nadhani katika mchezo wa Stars dhidi ya Ethiopia umetazama asilimia 99 kikosi cha Ethiopia, tunaona wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Mchezaji mmoja pekee ambaye anacheza ligi ya nje, anacheza zaidi ya nchini Misri. Kwa hiyo ladha halisi ya soka ambao wanacheza Ethiopia ndio lile ambalo niliona katika timu ya Stars. Licha kwamba Ethiopia kuna vilabu ambavyo vimekuwa vikiweka ufalme wake mara kadhaa, licha kwamba kulikuwa kuna uwepo wa CBE ambao ni timu ambayo inamilikiwa na benki, kumekuwa na St George, lakini pia kumekuwa na Fasil Kenema ambao wanaunda ligi ya Ethiopia, kwa sababu ukizungumzia ligi ya Ethiopia lazima uzungumzie vilabu vitatu. Namzungumzia Fasil Kenema pamoja na St George ambaye amekuja kucheza na Simba katika upande wa nafikiri ilikuwa ni Simba Day, lakini pia huyu ambaye anacheza na Yanga. Huyu ambaye tunamzungumzia CBE tumemwona katika mchezo wa kwanza dhidi ya Villa, Sport Villa kutoka pale Uganda. Wamemkia Sport Villa. Sport Villa sio mpinzani ambaye ni mwepesi. Hapana. Kwa hiyo ukija kuzungumzia moja kwa moja kwenye mchezo husika, moja kwa moja mtu ambaye kwenye makaratasi anapewa nafasi ya kushinda zaidi ni Yanga, kutokana na quality ambayo kuna ya wachezaji, lakini pia kulingana na aina ya ushawishi katika mashindano husika ambayo Yanga yuko nayo. Sawa sawa, ligi yetu na ligi ya Ethiopia ni ligi mbili tofauti. Inaweza kusema kwa nyakati hizi ligi ambayo ni bora ni ya Tanzania kuliko Ethiopia. Utofauti wa hizi ligi mbili unaweza ukaonyesha utofauti wa mchezo husika kabisa? Yaani utofauti wa ligi yetu ya nyumbani Tanzania inaweza ukaonyesha utofauti wa ligi yetu ya Tanzania na Ethiopia kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu ligi yetu ya Tanzania katika miaka 10 iliyopita nyuma ilikuwa ni ligi ambayo ilikuwa haina wafuatiliaji wengi sana. Lakini baada ya kuja wawekezaji kwenye ligi wakapush na wakachangia zaidi ligi yetu kukua kwa kasi, na sasa hivi tumeona kabisa kuna utofauti wa wachezaji sasa hivi na wachezaji wa zamani. Miaka 10 iliyopita nyuma ilikuwa ni ngumu sana kumtoa mchezaji Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, kumleta hapa nyumbani Tanzania kucheza ligi.
na lakini ilikuwa ni nyepesi kumtoa mchezaji Kenya, Uganda pamoja na nchi zote za Afrika Mashariki kuja kucheza ligi ya Tanzania. Lakini sasa hivi kwa sababu kumekuwa na ushawishi mkubwa sana, naona kabisa ni nyepesi kuwatoa wachezaji ambao pengine ungetaraji ungeona wakaenda kucheza barani Ulaya, wanakuja hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu wenzetu katika kutoka Afrika za mbali huko, Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, wanapowazungumzia wenyewe wachezaji wao wanakuwa na main target zaidi ya kwenda barani Ulaya. Nazungumzia kina Ibrahim Konate ambaye amekuwa mara kadhaa na ASEC Mimosas, moja kwa moja ametoka ASEC amekwenda barani Ulaya, tofauti kabisa kwa mngetaraji Stefan ambaye yuko Yanga, lakini pako Mzuzwa na jianta zao ambao wako Simba, ungetaraji kuona barani Ulaya, lakini kwa sababu ya ushawishi wa ligi yetu ya nyumbani wamekuja katika ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tofauti mkubwa wa ligi yetu ya nyumbani na Ethiopia unakuwa ni mkubwa, kwanza kwenye uwekezaji wa ligi, lakini pia kwenye aina ya competition katika mashindano ambayo tunashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Yeah. Hamna timu yote ya Ethiopia ambayo imeshakufika hatua ya robo finali kwenye michuano, hiyo michuano ya kimataifa au kombe la shirikisho. Lakini sisi tumekuwa tukifika mara kadhaa. Simba amefika mara nne, lakini pia Yanga amefika msimu jana na msimu juzi pia amefika mpaka finali. Sasa kiuhalisia tukienda uwanjani, Yanga anaweza akawa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika michezo yote miwili. Tunapaswa kuweka hiyo mentality kwenye vichwa vyetu kwamba Yanga ni bora zaidi ya CBE. Yanga ni bora zaidi ya CBE. Lakini katika mchezo usika kwenye makaratasi moja kwa moja unaweza ukampa Yanga kushinda moja kwa moja. Kwanza kulingana na status ambayo iko nao pamoja na quality. Lakini tofauti unakuwa upo vipi? Tofauti ni kutokana na sayansi ya mpira wa miguu. Kuheshimu dakika 90 za mpira wa miguu. Na zinakuja kuleta utofauti. Nakupa mfano mmoja. Kwenye timu ya taifa ya Brazil, ni timu ambayo ina kila kitu. Lakini ukija kwenye issue ya performance kiwanjani na kile kitu ambacho wachezaji wanakiproduce, ni tofauti kabisa na kile ambacho mashabiki wanakidhania kutoka kwa wachezaji husika. Na wao narudi pale kwenye kuheshimu sayansi ya mpira wa miguu kwamba sawa, Yanga anaweza kaingia kiwanjani akiwa na quality na uzoefu wa mashindano. Lakini hiyo quality ambayo uko nayo ikamnyima yeye kuamua mchezo. Why? Ni kwa sababu pengine mpinzani ambaye anakutana naye anaweza akawa ni bora zaidi kwa siku hiyo kuliko yeye. Licha kwamba una quality kwenye kikosi, lakini mpinzani ambaye unashindana naye hata kama ana hiyo quality, lakini kama anakuwa na siku nzuri kazini, anaweza akakufanyia ubaya wa kitu chochote kile na akaweza kuamua matokeo ya mchezo usiku. Sasa ungekuwa ni wewe mwalimu wa CBE au mwalimu wa Young Africans, kipi ambacho ungekifanya ili usipate Yanga asipate matokeo kwako? Na kama ni wewe mwalimu wa Yanga, ni kipi ungekifanya ili upate matokeo ugenini? Mimi kama mwalimu wa Yanga, bila kumkosea mpinzani ambaye nakutana naye, kwa sababu unajua siku zote mwalimu lazima mheshimu mpinzani ambaye anakutana naye. Yaani haijalishi kama ni mpinzani namna gani unakutana naye. Hapana, lazima mpinzani wote lazima uwe unamheshimu. Yaani inamaanisha kwamba kwenye kikosi chako labda una Cristiano Ronaldo, una Lionel Messi, una kina Gareth Bale kwenye timu yako, na kama mpinzani ambaye unakutana naye hana wachezaji kama wako ndio usimheshimu. Hapana, mwalimu lazima atamheshimu mpinzani ambaye anakutana naye, kwa sababu wote mnaingia kiwanjani mkiwa wachezaji 11, jumla 22. Hamna mtu ambaye anakaa kiwanjani akiwa ni pungufu. Cha kwanza kabisa ni kuzingatia kwenye issue ya mifumo, kwa sababu kwenye issue ya mifumo ndio sehemu nzima ambayo anaweza kuamua mchezo usika. Cha kwanza kabisa ni setup ya timu yako. Timu yangu naifanyia setup vipi leo katika mchezo usika? Lazima kwanza nijue mpinzani wangu anashambulia vipi, mpinzani wangu madhaifu yake yako wapi, na mpinzani wangu wakati anakaba au wakati anazuia anakuwa katika muundo gani, ili na mimi niandae timu yangu kwa ajili ya kumkabili yule mpinzani ambaye anakuja kwa ajili ya kushambulia ikiwa na 4-2-3-1 au anazuia ikiwa na 4-4-2, kwa sababu tunajua kabisa uko unazuia na 4-4-2 unakuwa naro sana, yani unakuwa huko compact sana, yani unakuwa distance baina ya mchezaji mmoja na mwingine inakuwa ni karibu sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, lazima inakuwa ni ngumu sana kupitia katikati kutengeneza mashambulizi. Lazima utatumia mawings ambao uko nao kwenye timu yako, either mawings au fullbacks, kwa ajili ya kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Licha hivyo uweze kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nijaribu kufanya setup kwa timu yangu kuelekea katika mchezo usika. Lakini kuelekea katika mchezo wa CBE na Yanga, mimi kama mimi nitaingia na mfumo ule ambao mwalimu anakaa kutumia mara kadhaa. Siwezi nikaingia na mfumo wa kwenda ku defense, kwa sababu najua mpinzani ambaye nakutana naye. Kwanza kwangu mimi ni underdog. Bila kumkosea heshima, ila nitengeneza mfumo wangu leo kwamba nakwenda ugenini kwa ajili ya kupata matokeo, sio kwa ajili ya kupata sare au kupoteza.
Sasa mtazamaji, ni mchezo wa Young Africans dhidi ya CBE ambao watakuwa ugenini kule Ethiopia wakitafuta matokeo kwa ajili ya kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tumetazama kiundani zaidi katika mchezo huo ambao unatarajiwa kucheza siku ya Jumamosi kwa kile ambacho kitakuwa kinafanyika ndani ya dakika 90. Endelea kutufuatilia kwa habari nyingi za kimichezo ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa katika maeneo mbalimbali.